Oya, Mbasha Studio, baba lao, naitwa Kenny na hii ni Mafumbo Live. Tupo mtaani kuchekecha ubongo za watu, tujue wanafahamu nini, hawafahamu nini. Sasa hakikisha unagonga subscribe hapo, alafu unashare kwa wengine ili tukae umo. Lakini pia kama ujapakua application ya Mbasha Studio, unapitwa na mengi. Ingia Play Store, search Mbasha Studio, ipakue pale na ili ukae kwenye updates, ukae kwenye mstari. Hakikisha unaingia kwenye website yetu ambayo ni www.mbashastudio.com. Tunakaa umo, tunapiga reli. Leo nina maswali mawili. Maswali yenyewe yapo kama ambavyo itafata. Stick na mimi mwanzo paka mwisho. Mambo vipi sister? Shwari vipi. Kama gawa, jina nani? Eva Juma. Nani? Eva. Ah, Eva. Sasa Eva. Eva mi nilikuwa nauliza madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani kwenye mwili wa binadamu? Madini ya dhahabu? Ni kichwa. Yanapatikana kwenye? Kwenye kichwa. Mbona unaangalia huku sasa? Kwenye kichwa. Ah, kwenye kichwa nini madini ya dhahabu safi? Safi. Kabisa. Sana. Ah, kwani kwenye mwili wa binadamu kuna madini? Kuna madini . Madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani ya mwili wa binadamu? Madini ya dhahabu. Kwenye damu. Kwenye damu pale lazima tuyapate, sio? Lazima yawepo madini pale ya dhahabu. Wapi? Labda kwenye damu naweza kupatikana. Jina naitwa Ali. Nani? Mr. Ali. Madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani kwenye mwili wa binadamu? Sehemu ya katikati. Bro, what are you talking about, man? Hapo na leo najua ni katikati. Wapi sasa? Tuseme tumboni. Ndo sana sana pale hapo. Kwa hivyo tukisema kwamba tunataka tupate hayo madini lazima tucheke tumboni, si ndio? Lakini watu siwangeuana sana mwanangu. Ndio hivyo. Ndio hivyo kwa sababu ndio inakuwa hivyo. Sasa tufanyaje? Fresh kabisa. Jina nani? Pasco Andrea. Pasco? Andrea. Pasco Andrea bana, mimi nina maswali matatu au mawili hivi yamenivuruga ubongo leo. Nikaona niingie mtaani kuwahoji wana, wanaweza kawa na majibu mazuri. Mwili wa binadamu una madini? Mwili wa binadamu? Madini ya dhahabu kwenye mwili wa binadamu yanapatikana sehemu gani ya mwili? Mavisi mimi. Madini hapo? Kwenye mwili wa binadamu? Hapo madini. Madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani mwili? Ya dhahabu yako chini, chimba twende. Kwenye mwili hapo? Kwenye mwili kuna madini tu ya kutengeneza mwili, afya. Kama yapi? Sasa kwenye hayo madini kuna madini ya chuma. Yanatoka kwenye dagaa hayo, kwenye samaki. Kwa chuma nini kwenye mwili wa binadamu hakika? Tujaongelea chuma unazozijua wewe, kuna madini ambayo yanaweka mwili sawa. Kama yapi? Ndio kama hayo tulokuambia. Yapi? Tulia. Jina nani? Joni. Joni nani? Joni Erasto. Joni? Erasto. Sasa Joni Erasto, asa hivi mwili wa binadamu una madini? Mwili wa binadamu una madini. Madini ya dhahabu yanapatikana sehemu gani kwenye mwili wa binadamu? Amna madini ya dhahabu yanapatikana sehemu yote ya mwili wa binadamu. Kuna washikaji wanasema hapo kwenye mifupa. Sio kweli. Sio kweli? Sio kweli. Kabisa? Kabisa.